Busega Children ilianzishwa mwaka 2004 na Watanzania watano. Sisi tulijikita kama Busega kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi pamoja na watoto yatima ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Lakini vile vile Busega ilijiingiza katika swala la kuhudumia makundi ya kina mama ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, ambao ni wajane, ambao ni wanawake wanaoishi katika mazingira magumu. Kwanza kabisa tunawapatia mafunzo na wanapata uelewa mzuri. Kwa mfano ile haki za kina mama na watoto, hivi sasa sehemu zile ambazo tumeshapitia na kupata mafunzo, hivi sasa kuna kesi nyingi. Nadhani sasa wengi wanajua haki zao na wanaenda kupeleka malalamiko yao sehemu husika. Mimi baada ya kuachwa na wazazi wangu mwaka 93 sikuwa na ndugu yote wa kuweza kunisomesha katika maisha yangu. Lakini nashukuru kwa shirika la Busega liliweza kutambua hilo na kutembea vijijini na baada ya kunichukua mimi hadi leo hii nikiwa bado nanufaika na shirika la Busega. Faika na mambo mengi ambayo si wanawake tulikuwa tuyajui. Baada ya kujua kwamba Busega ilituelimisha na ikatupa mambo mengi kama vile kwamba mwanamke unatakiwa kujua haki yako, mwanamke una haki ya kumsomesha mtoto, mwanamke una haki ya kufanya mradi wako mwenyewe, mwanamke unaweza ukafanya labda kama umenunua kiwanja unaweza kukimiliki wewe mwenyewe. Zamani hiyo ilikuwa haipo. Sisi kama Busega tutaendelea kutoa elimu hii ya haki za wanawake na watoto ili eneo kubwa au watu wengi waweze kunufaika na mradi huu. Sasa ya Busega nimeanza kuifahamu tangu nimeripoti kwenye kituo hiki 2007. Kwanza baada ya kuwa napata taarifa yake, na pili baada ya kuitembelea mimi. Na nikaona ni asasi ya muhimu sana katika manispaa yetu ya Ilemela. Kipindi kile tulikuwa jiji la Mwanza, kwa sababu inajaribu kuisaidia serikali katika nyanja mbalimbali. Vile vile nimekuja kuwafahamu zaidi baada ya kuwa nimepata msaada kutoka Foundation for Civil Society na kuanzisha mradi wa haki za kina mama na haki za watoto. The foundation imetoa elimu kwa wafanyakazi wetu. Imekuwa ikiwaita kwenda kuwapa elimu mbalimbali. Kwa mfano financial management, project write up na mambo ya project running, project imekuwa ikifanya kazi hiyo. Lakini the foundation vile vile imekuwa na kazi moja ya kutoa funds, yani mafungu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Tumeanza kufanya kazi na the foundation kuanzia mwaka 2012 na sasa tunaendelea nayo vizuri sana.